C'est tonton Herbabi Jean qui est là? Oui, je suis là. Miss Fatou, Tsojin Nkoe, et Mayotte Msapere. Formal studio. Avec la rangère, M-Kana Style. Si uta manini kenawe, maaba mema unonesi. Sifanye je wazamani batabuna ndoso tizieshi. Njako isiye jazino, uka ujoni fanya jau. Abenge webo wahangu, nala shetwani uremgu. Unonesi nyanzu za kweli, wahangu mini amini. Nidi waze za virajena, nyanzu za batani. Unonesi nyanzu za kweli, wahangu mini amini. Nidi waze za virajena, nyanzu. Dari ya kweli tiki na ya senya zoza haho zo unibalia ataweka hule miutabia senya zoza haho zo unibalia ataweka hule miutabia. Fatou de retour au coma. Seigneur Zosa.